aliweza kukamata wahamiaji haramu na kukataushwa shilingi milioni 5 kutoka kwa watu ambao walikuwa wanasafirisha wahamiaji haramu. Barabarani akakamata wahamiaji haramu. Ndio. Ni katika ambao tuliwapa zawadi. Ndio. Wewe simekupa zawadi bwana? Ndio. Umekamata wahamiaji haramu. Ndio. Afande RTO njoo. Leo hii mkuu wa mkoa wa Manyara Charles Makongoro Nyerere amemwagiza mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoani hapa kuongeza ushirikiano na bodaboda pamoja na madereva mbalimbali ambao wanatumia vyombo vya moto kutoa huduma zao ama biashara zao hapa mjini Babati na mkoa wa Manyara kwa ujumla, moja na kutatua changamoto zao. Mada yangu ya sasa hivi ni kwamba jeshi la polisi mkifanya vizuri mahusiano yenu na raia, wale ambao ndio mnaangalia usalama wao, watakupeni ushirikiano na mafanikio yenu yatakuwa mazuri zaidi. Kumekuwa na malalamiko hapo wakati fulani watu wa vyombo vya usafirishaji. Tulizungumza hapa alafu baadaye ilikuwa nikikutana nao wanasema hali ni nzuri. Lakini muda umepita mrefu. Kwa na kuagiza wewe sasa kwa niaba ya jeshi la polisi, kwa kuwa muda ni mrefu, jaribu kuonana na viongozi wao, usikie kama mahusiano baina ya vijana na trafiki na wao bado ni mazuri. Vijana wale wakifanya kazi wao binafsi mkono unakwenda kinywani, lakini kuna mambo fulani ambayo wanalipa ya kawaida, halmashauri inapata kipato na mimi na wewe hatimaye tunapata mshahara. Hapo vipi? Hapo sawa. Kaeni nao vizuri wale vijana wa bajaji na hawa wa bodaboda. Mimi sijawahi kuona taxi hapa Babati au vipi? Unajua taxi si wanaangalia wapi kuna chochote. Hapa tunaitwa Babati mji. Na washukuruni sana. Mungu awabariki sana. Jeshi la polisi aliwezi kufanya kazi yake vizuri na ikafanikiwa kama halina mahusiano mazuri na raia. Kama mna mahusiano mazuri na raia ambao ndio mnalinda usalama wao, kama uhusiano wenu ni mzuri, kama kuna mhalifu mnamtafuta, mtampata haraka zaidi kuliko ambavyo mngekuwa peke yenu. Kwa majina naitwa Jogina Richardi Matage, ni superintendent wa polisi lakini RTO mkoa wa Manyara. Leo hii nimesimama kama mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya shughuli ya Police Day, siku ya polisi ya familia mkoa wa Manyara. Sherehe hii inahusisha familia na askari zao, lakini pamoja na wenzetu wa magereza, uhamiaji, zimamoto, TANAPA. Wote wako hapa kwa ajili ya kusherehekea pamoja na sisi. Lengo hasa la sherehe hii ya siku hii ni kuwatambua askari waliofanya vizuri kwa mwaka mzima ili kuwapa morali askari wengine wafanya vizuri, lakini kutoa ujumbe kwa wananchi kwamba jeshi la polisi kwa ajili kufanya kazi, lakini ushiriki wa jamii kwa jamii mbalimbali kushirikiana jeshi la polisi, kwamba jeshi la polisi ni moja ya jamii katika masuala mazima kuzuia uhalifu pamoja na wahalifu. Lengo kubwa ni kushirikiana, tutambue askari, tutambue familia zao, tutambue na wananchi pia. Kwa hiyo ndio lengo kubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama uko salama kwa ajili ya wananchi wote. Tunashirikiana pia kwenye michezo. Michezo ni afya, michezo ni kwa kila mtu. Sisi kama jeshi la polisi tumejipanga kupunguza uhalifu kupitia michezo hii. Katika michezo hii utaona kuna elimu zetu zote. Kuna polisi jamii, kuna dawati, kuna alimu usalama barabarani, kuna CRO, customer care. Kwa hiyo tunatoa ujumbe kwa wananchi kupitia michezo hii kwamba sisi tuko kwa ajili ya kutoa elimu zaidi, kutoa ufafanuzi zaidi kwa ajili ya wananchi kujiepusha na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, masuala ya makosa ya usalama barabarani, masuala mazima ya kijamii, lakini pia ushiriki. Kila jamii inatakiwa kuwa salama kwenye maisha yake. Kila jamii inatakiwa kumtambua mtu ambaye anakaa kwenye familia yake, kwamba huyu anakaa kwenye familia yangu, anarudi saa 6 usiku, anatoka wapi na anafanya shughuli gani. Kila mzazi ana haki ya kujua mtoto wake anafanya shughuli gani na anafanya kazi gani na wakati gani. Kwa hiyo tumeleta hii familia ya polisi, lakini kwa ujumla ni kwa familia yote. Familia ya polisi tunaposema ni pamoja na wananchi. Wananchi wote sisi ni familia yetu kwa sababu tunawajibika kulinda usalama wa raia pamoja na kazi zao na mali zao. Wito wangu kwa wananchi, tunawaalika polisi wakati wote kutoa taarifa zozote ambazo ni za kiuhalifu, na watalindwa na kuna siri kubwa kwa sababu tumefundishwa kutokutoa siri. Kwa hiyo kama kuna mtu anajua sehemu kuna uhalifu, aje polisi dawati, aje dawati la elimu, atoe taarifa kwamba kuna sehemu fulani kuna shida na kuna uhalifu katika eneo hilo. Asanteni. Kiripoti kutoka mkoani Manyara, mimi ni Marce Lazaro wa Global TV. Endelea kuwa pamoja na Global TV kwa taarifa na matukio nchi nzima. Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa ushindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa ushindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya chekecha mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde! Vigezo na masharti kuzingatiwa. Vodacom, pamoja tunaweza.